wabariki sana wapendwa. Sasa ndwa bashitsi bacu. Jamani kama haukuja wiki mbili wiki tatu usije kaogopa tena kusimama kwamba utaulizwa kwa nini haukuja. Sawa? Hiyo ilikuwa ni maalum, ni kama Roho Mtakatifu alifiatua. Kwa hiyo usije ukasema kwamba siku hizi ukisimama anakuuliza kwa nini haukuja. Kwa hiyo mimi sisimame. Usifanye hivyo. Sawa? Amen. Sawa?